We are not stupid. Kobole you are idiot, not stupid. Chobe nyarana. Simbarin. Njamboro wa mazumbuko. Asinda funa mudalo mu. Asinda funa hoyo. Hey, Anyang. Babe. Wala. Ndako bulera man kandi bulera mam. Sebe ni simam. Ndako
kukazi kukombo ya degize mungoni ya tako kubana nange uri nyange. Kaba, gulera, gulero ni mulamu onye, so mui ndula lukari kaba. Mani mbuku leza ndakechezo kuboramba tunje menye nao ndula mudalo mwesezi ukasi ya wesi njo ngise uri nyango. Kaba nyango elewa, senda akulira buhocha, istosho ngo nangu umaku kukandu kusisa. Unachasa ukone na umaku kusisifu nyamungo. Sawa, mani rambo ndaku kera, lakini liindirisha kukocha mbro misi rambo. Nika rambo so ndakano wesi umbora, sasifu nyeo. Linda nje nyumbake mudala, anyango, neomu hasu wangu andesika. Nchome nyanawe lakini linda kwa siyasi ndikuwe panganga. Ulewe rada ngonangende kuhu. Sisi ukasi abosi njongize ni karimbo daka funye yo. Haba mama, tafadali, kusavire. Njelewe kulewe rahali yangu njelewe nga menyere. Wesiri misesa mama funye yo nchaku icho kubona. Kusavire. Ndaku kera mwana. Njongize nawe. Haba. Anyango. Ata kuku yabe akandu masigara kutuka, ya kutuka nyangu. Haba koo nyesa njelewe mama, tafadali. Ngutesa kwa yese bebe nawe nukukunye. Kira kanje kutuka angule esigara njire kuku. Nona nyenda? Ndaku enda mama. Ndaku bachako? Ndaku bachako? Dalo lenga ndaku bora sindache? Asi ndaku bachako, ndaku bachako mama. Dalo lenga ndaku leke kamisi ndaku gamir. Yesi rega suona saa, yesi nesu wakukulra. Pasi. Nesi yese wewe siye. Urabendo wasiwasi nangi. Sao? Aya, yule vile hii? Hey. Nana inyanja ya ahirisu. Nana ndave mkocha ndave mwele sehirima huwaka nona vore mba nabu sita huvureka na nyumba. Choko mbaka. Ano bibida muli inda jioni nafunya. Noma nome kone. Mbulanga akola ulo vera mkano nona nalingo vula makao. Vula mbwai vulingo vure nana kumusarezu. Kono madini. Hello. Ruhu stadium. Ichabu komba anodu wangu. Rero mbwere. Ichabu komba anodu wangu. Mbolanga icha. Obwana mba pikipikisa wane sikongo. Mbwana otore ilalaho. A komba ano. Opa kire kinakubayo ki. Mamaru hii. Nasi nana. Onye na wapaka kani kwa uhehero kinga ni soko kinga wewe na tangu sasa buri mundo kani tabano kinga vifuli vya kombo mnyo mbomo. Anyango njia kada. Njoro hamu msi anuongo msumba. Murehe kata ya kijana. Achofa muno. Achofa kuchana niko bocha mdehera. Tabano kinga wasa kata yangu wacha kombo na kata blouse yayo mmo. Yana ndo la muivi. Ndo la muivi. Bina na abio. Sisi ni anga kwa mbudu na mwa vasa mwene mada honga na kedeha wa sachabani njolu la mwono anyango baka kwa kodeha lovi osi kwa mwesende chanje nje lovi anu mwene nyango huwa mkwa na pesa hapa baby wachena ma overo tema moru chena mwese nyango asi nisi mdala mnofana nyango ze kwa desi ya kako chode kama ni bandora kwa sawi mbanda kudehe ra mbufana ndia miandu kia isi kata isi njonge resa mbuwa anyango ni aruku dondoba ni angati yo anyango ni mkane ngoyo anyango anja sange si donda si angu tulakutu pedidi misnani ina paka hugudu moyo kano bwana kano hudu isi mbuwa anje njoko langira boda mama njoko langira boda usikwe na wasuwasi ite mama Anyango da? Anyango so, ama ni yoma luso omo, luso kwa nari endie. Anyango seka tusumbua angasamu utakamu, ne? Anyango?